Jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikuombe kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii, unaweza kusubscribe bila kusahau, unaweza kushare. Na maoni yako ni muhimu sana kwetu sisi. Mtazamaji wangu, leo nitakuwa nazungumzia dalili zinazotarajiwa baada ya kutumia miso kwa kutoa mimba. Mtazamaji wangu, ni kwamba baada ya kutumia miso utashuhudia msokoto na kuvuja damu. Hilo ni jambo la kawaida, na baadhi ya wanawake, ingawa si wote, wanaweza kutoa damu iliyokolea. Na haiwezekani haswa wakati wa kukandamiza na kutokwa damu kutanza. Ni kwamba mara nyingi ni ndani ya masaa 24 ya kwanza ya kipimo cha kwanza cha miso, lakini naweza kuwa masaa kadhaa baadaye. Mtazamaji wangu, uvujaji wa damu unaotarajiwa unastahili kuwa mzito kuliko hedhi yako, au angalau ufanane. Unaweza kuwa na utokaji damu na kutotokwa damu kwa siku au wiki kadhaa baada ya kutumia tembe. Dalili zako za uvujaji damu na ujauzito zinastahili kuimarika pole pole katika wiki chache zijazo. Na kwa wanawake walio kati ya wiki 10 hadi 13, inawezekana mtakuwa na dalili za kuvuja damu au msokoto. Hata hivyo, unaweza kuona kijusi kinapopita. Mtazamaji wangu, ni kwamba kwa kawaida kijusi hiki huwa kimechanganyika na damu, na damu hiyo mara nyingi inakuwa imekolea sana, na mara nyingi kinapita bila kuonekana. Lakini ni muhimu kujua kuwa ni kawaida. Ikiwa utakiona, ni vizuri isikutie shaka. Kinaweza kutupwa kwa kukunja au kwa kusukumwa na maji wakati wa haja ndogo au kubwa. Lakini pia ni kwamba kumbuka kuwa kila tukio la kutoa mimba ni tofauti, na dalili zinaweza kutofautiana kutoka kwa mwanamke huyu au kwa mwanamke mwingine. Dalili hizi zinaweza zikatofautiana, kwa hiyo usije ukakariri kwamba ile hali aliyoisikia mwanamke A basi kadhalika na B itakuwa ni hivyo hivyo. Ni kwamba wengi wanawake ambao wana dalili za ujauzito wanaacha kuwa nazo siku 5 baada ya kutumia miso. Na ikiwa dalili zako za ujauzito zimeanza kupungua na kupotea baada ya kutumia tembe za kutoa mimba, hii ni ishara nzuri kuwa hauna ujauzito tena. Sasa, madhara ambayo unaweza kuyapata kutumia dawa hii, kwanza kabisa unaweza kushuhudia kwamba unaweza kupatwa na joto au kuharisha, kichefuchefu kwa maana ya kutapika, au kuumwa kichwa, na wakati mwingine unaweza ukajihisi baridi. Mimi sina mengi zaidi. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Asante kwa kunisikiliza.